Karibu kwenye muendelezo wa makala ambayo inamhusu Ronaldinho Gaúcho, na tunaendelea na msimu wa mwaka 2006-2007, kile ambacho alikifanya ndani ya msimu huo. Mnamo tarehe 25 Novemba mwaka 2006, Ronaldinho alifunga bao lake la 50 la ligi kuu dhidi ya Villarreal. Kisha akafunga mara ya pili kwa staili ya kuvutia sana, akipokea majaro safi kabisa kutoka kwa Xavi Hernandez. Akaweka mpira juu ya kifua chake, kisha akaruka degree 180 na kupiga bicycle kick iliyojaa wavuni. Mashabiki wa Barcelona walijawa na wazimu, huku akimshangilia kwa staili ya kuonyesha vitambaa vyeupe. Baada ya mechi kuisha, Ronaldinho aliwaambia waandishi, "Hatimaye nimetimiza ndoto yangu kwa kufunga bao kama hili. Tangu nikiwa kijana niliwahi kufunga huko nyuma, lakini kwa sasa lengo limetimia zaidi." Dinho pia alifunga mara moja na kutoa assist mbili kwenye ushindi wa kombe la dunia la vilabu, ambapo Barcelona walishinda 4-0 dhidi ya klabu ya MX America ya Mexico mnamo Disemba 14 huko Yokohama, Japan. Lakini Barcelona ilipigwa 1-0 katika mchezo finali na klabu ya International kutoka nchini Brazil, huku Ronaldinho akipoteza tuzo ya mchezaji bora wa mashindano hayo. Siku iliyofuata, Ronaldinho alimaliza mshindi wa tatu katika tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa FIFA kwa mwaka 2006, nyuma na nahodha wa finali za kombe la dunia mwaka 2006, Fabio Cannavaro, aliyekuwa mshindi, na Zinedine Zidane ambaye alishika nafasi ya pili. Ronaldinho alilazimika kukosa mechi ya hisani mnamo Machi 13 kutokana na jeraha alilopata siku kadhaa nyuma kwenye mchezo wa 3-1 wa El Clasico wa Barcelona pamoja na Real Madrid. Ingawa Ronaldinho alifunga mabao yake mazuri zaidi ya 21 ya ligi, timu hiyo ilipoteza taji hilo kwa wapinzani wao wakubwa Real Madrid, na rekodi mbaya ya head to head, kwani timu zote mbili zilimaliza msimu na idadi sawa ya point. Sasa twende tukatazamie msimu wa mwaka 2007-2008. Ronaldinho alicheza mechi yake ya 200 ya kimashindano akiwa na Uzo Barcelona kwenye mechi ya ligi dhidi ya Osasuna mnamo Februari 3 mwaka 2008. Msimu wake wa mwaka 2007-2008 kwa ujumla haukuwa mzuri sana, kwani aliendamwa na majeraha ya mara kwa mara, na ambao katika jeraha la tarehe 3 Aprili Ronaldinho aliumia msuli wa paja kwenye mguu wake wa kulia na kumaliza msimu wake bila kurudi tena uwanjani. Ronaldinho alifanya kazi kubwa sana katika kipindi cha misimu yake mitatu tu ya kwanza akiwa na FC Barcelona, ambapo alionekana kama kioo kwa wachezaji wanaochipukia, lakini pia katika kazi yake akifanya mazoezi kwa bidii na kujitolea wakati wote. Maisha ya starehe na hanasa zilizopindukia, ikiwemo kwenda party kila usiku, ulevi wa pombe na wanawake, vilimfanya Ronaldinho akose kujitolea katika mazoezi, pia awe dhaifu kiafya ikiwemo utimamu wa mwili katika mchezo na kupungua. Pia kiwango chake kilianza kupungua kwa kasi, ambapo wengi kwenye klabu hiyo waliamini mwisho wake umefika. Mnamo Mei 19 mwaka 2008, rais wa klabu ya Barcelona Joan Laporta alisema kwamba Ronaldinho anahitaji changamoto mpya, akidai kwamba anahitaji klabu mpya ikiwa anataka kuinua tena kiwango chake. Ronaldinho alijiunga Baka kama mchawi mwenye meno makali, ambayo klabu ilikuwa chini ya msukumo wake kwa misimu mitatu mizuri na yenye kuvutia. Lakini ataondoka huku sura yake ikiwa imechafuliwa. Ikiwa uchawi wake umekamilika au bado unahitaji kuthibitisha, basi anahitaji changamoto mpya. Hayo aliwahi kusema Simon Basket, mwandishi wa habari za michezo maarufu wa Reuters, Julai mwaka 2008. Ronaldinho na wenzake wa Barcelona Lionel Messi, kila mmoja aliunda timu ya nyota wa kimataifa katika mechi maalum ya kupinga ubaguzi wa rangi huko Venezuela mnamo tarehe 28 Juni, ambayo ililazimika ilimalizika kwa sare ya 7-7. Ronaldinho alimaliza na pea za mabao na kutoa assist mbili katika mchezo huo, ambao ndio ulikuwa wa mwisho kama mchezaji wa Barcelona. Katika sherehe za kuandaa jumuiya ya John Gamper Trophy ya mwaka 2010, ambao ni maalum kwa ajili ya kumkumbuka mwanzilishi mchezaji na baadaye pia rais wa klabu ya FC Barcelona, Ronaldinho alituma barua wazi kwa mashabiki na wachezaji wa Barcelona, akisema kwamba miaka yake mitano aliyotumikia katika klabu hiyo ya Catalunya ilikuwa ni bora sana. "Miaka mitano niliyokaa katika klabu hii imekuwa bora zaidi na yenye kufurahisha, lakini kwa sasa napenda kuaga. Ni jambo la huzuni kuondoka mahali ulipopazoea, lakini kuna muda unahitaji changamoto mpya."
Ilikuwa wakati wa kusikitisha sana kwake, lakini baadaye katika mojiano na gazeti moja maarufu la michezo huko nchini Italia, yani Dallas Sports, Ronaldinho aliwahi kukaririwa akisema kwamba anajuta kuondoka bila kucheza muda wa kutosha na Messi. Sasa tena tukaangazia kile ambacho alikifanya akiwa na AC Milan. Mnamo Julai mwaka 2008, Ronaldinho alikataa ofa ya pauni milioni 25.5 kutoka Manchester City ya ligi kuu England ili kujiunga na miamba ya Serie A ya Italia, yani AC Milan, kwa mkataba wa miaka mitatu uliodhaniwa kuwa na thamani ya karibu pauni milioni 5.1. Nambari 10 ya jezi ambayo inapendwa zaidi na Ronaldinho tayari ilikuwa inamilikiwa na mkongwe wa AC Milan Clarence Seedorf, hivyo ilibidi achague jezi namba 80. Ronaldinho alifunga bao lake la kwanza kwa Milan katika ushindi wa 1-0 dhidi ya mahasimu wao wakubwa International Milan mnamo September 28 mwaka 2008. Pia alifunga mabao mawili katika ushindi wa 3-0 dhidi ya Sampdoria mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka 2008. Alifunga bao la ushindi dakika ya 93 dhidi ya Braga katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League, tarehe 6 Novemba. Ronaldinho alimaliza msimu wa mwaka 2008-2009 akiwa na AC Milan, huku akiwa na mabao 10 katika mechi 32 za kimashindano. Pamoja na kuanza vizuri msimu huo, lakini baadaye ulibadilika na kuwa mbaya kwa Ronaldinho na klabu, ambapo mara nyingi alikuwa kianza bench kutokana na kukosa utimamu wa mwili katika mechi, yani lack of physical fitness. Hii ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na Ronaldinho mwenyewe kupenda starehe za kupindukia kuliko kazi, hasa ikizingatiwa kwamba Milani ni mji ambao unasifika kwa starehe. Kukosekana ama kufika mazoezini akiwa amechelewa kutokana na mtindo wake wa maisha kulikosolewa vikali sana na kocha wake wakati huo, Carlo Ancelotti. Wakati wa mahojiano na gazeti la Estadio de Sao Paulo, Ancelotti alisema kupungua kwa Ronaldinho hakujanishangaza. Hali yake ya mwili imekuwa katika hatari sana kutokana na aina ya maisha anayoishi, ingawa kipaji chake hakiwezi kuhojiwa. Msimu wa mwaka 2009-2010. Msimu wa pili Ronaldinho hakuanza kwa kiwango cha juu, ingawa baadaye alikuja kuwa mchezaji bora wa Milan wa msimu huo. Ujio wa kocha mpya aliyeteuliwa na Milan kwa wakati huo, Leonardo Araujo, ulibadilisha mfumo wake wa uchezaji, ambapo alibadilishiwa majukumu kutoka kuwa kiungo wa kati mshambuliaji na kuwa kiungo mshambuliaji wa kushoto, huku Alexander Pato akiwa upande wa kulia katika mfumo wa 4-3-3. Mnamo Julai 10 mwaka 2010, Ronaldinho alifunga mabao mawili dhidi ya Juventus katika ushindi wa ugenini, akikamilisha ushindi wa 3-0 kwa Lazonelle dhidi ya kibibi kizee cha Turin katika mechi iliyofuata dhidi ya Labo Siena. Mnamo Januari 17, Ronaldinho alifunga hat-trick yake ya kwanza akiwa na AC Milan, huku bao la kwanza akifunga kwa mkwaju wa penalty, kisha akafunga kwa kichwa na kisha akamalizia kwa goli la umbali wa mita 20 kutoka golini, ambapo baada ya mechi hiyo kuisha, gazeti la Estado de Sao Paulo liliandika Ronaldinho amerudi katika siku zake za dhahabu. Mnamo tarehe 16 Februari, Ronaldinho alicheza dhidi ya Manchester United kwenye ligi ya mabingwa Ulaya katika uwanja wa Giuseppe Meazza. Alifunga mapema kwenye mchezo huo na kuipa uongozi Milan, lakini hadi mwisho wa mchezo Milan aliishia kupoteza mchezo kwa kufungwa 3-2, shukrani kwa magoli ya Wayne Rooney aliyefunga mawili na Paul Scholes aliyefunga moja. Ronaldinho alimaliza msimu huo kama mtoa assist bora wa Serie A, huku pia akikosa penalty 3 katika msimu huo. Ronaldinho alimaliza mechi ya mwisho ya Serie A kwa ushindi wa mabao 3-0 ambao Milan iliupata kutoka kwa Juventus katika uwanja wa Giuseppe Meazza kwa jina maarufu la San Siro, huku Ronaldinho akifunga magoli mawili baada ya goli la kwanza lilofungwa na Luca Antonin. Pia mechi hiyo ndiyo ilikuwa ya mwisho kwa Leonardo Araujo kama kocha wa AC Milan. Sasa tuende tukafahamu kile ambacho alikifanya na maajabu ambayo aliyefanya akiwa na Flamengo FC. Baada ya kuhusishwa sana na kurudi nyumbani kwa klabu yake ya utotoni ya Grêmio, Ronaldinho alijiunga na Flamengo mnamo Julai 11 ni mwaka 2011 kwa mkataba ambao ungemalizika mnamo mwaka 2014. Katika tetesi zilizohusisha usajili huo, ripoti zinaonesha klabu nyingi zilikuwa na nia ya kumhitaji mchezaji huyo bora duniani wa mwaka 2005. Vilabu kama vile LA Galaxy ya ligi kuu ya soka nchini Marekani, Blackburn Rovers ya ligi kuu nchini England, na vilabu kutokea nchini Brazil kama Corinthians pamoja na Palmeiras.
Alipojiunga na Flamengo, Dinho alipokelewa na umati wa mashabiki zaidi ya 20,000 katika klabu yake hiyo mpya mnamo Januari 13 mwaka 2011. Basi maisha yake ya soka ndio aliyamalizia Flamengo FC ya kwao Brazil. Ni mwisho wa makala hii na muhusu Ronaldinho Gaúcho. Mimi naitwa Yusuf Dibre.